leo nimechoka. Oh, ndiyo, paka mwitu anapenda michezo. Leo alipocheza mpira wa kikapu, alinichosha sana. Hatutavumilia kama ataendelea kufanya hivyo. Ehe, balai, sisi ni viatu. Lazima tupigania uhuru wetu. Ndiyo. Lakini tufanyaje sisi? Basi tukimbie. Na viatu vya JiMi je? Kuja hapa. Unanuka vibaya sana. Wewe unanuka sana. Unanuka, unanuka sana. Wewe unanuka, wewe unanuka, unanuka, unanuka sana. Wewe unanuka zaidi. Nyamazeni, niko sala guli, ni mvivu sana huyo. Guli ni mbaya na ni mvivu zaidi. Si bahati vile vile kuvaliwa na ShanMao. Ni kweli ShanMao, kupiga teke mawe bila kujali maumivu yetu. Hebu tukimbie sasa. Angalieni. Ni viatu vya paka mwitu na JiMi. Viatu vya watoto watulivu vinakimbia vile vile. Paka mwitu anapenda kucheza, tumechoka sana. JiMi ni mtu mzuri sana, lakini anapenda kulia. Kila mara anatulowesha sisi. Viatu vya paka mwitu na vya JiMi mnatoroka pia, eh? Nasi sote tunatoroka pia. Hatuoni kwani? Hata hujasema samahani. Lini nilikukanyanga? Usiseme uongo wewe. Acha ugomvi, sasa tufikirie. Tuende wapi wakati kama huu? Tumetoroka sisi kwa urahisi. Ni lazima tupumzike na tucheze kwanza, mnaonaje? Tunasikilizana na viatu vya paka mwitu. Hebu waambie, unasikiza au vipi wewe? Ndiyo viatu. Ndato liyata sasa hivi ni ya kweli au sio? Wewe sema, ni mchezo wako kuficha viatu vyote. Ni nini? Hati kuvificha viatu? Usijifanye una hatia wewe. Nipe viatu vyangu, nataka kwenda mzalani. Sita kusikiliza, kwani itakuwa rahisi kukunduliwa na kukamatwa. Siwezi. Ndiyo, tutavisikiliza viatu vya paka mwitu. Nyinyi wote ni wajinga. Hebu tuende. Hebu tuende pamoja, na kama ukipata na tatizo.
Kaka paka mwitu, angalia kule viatu vinakimbia. Kule, nilipiona vikikimbia kule. Una hakika, ulitudanganya mara nyingi wewe. Wewe haraka mjinga wewe. Kwa bahati nzuri na akili, nusura tuonekane na wamiliki. Wewe ulitokoa. Viatu ni vizuri. Viatu vya shekar. Usihangaike, nini kimetokea? Viatu vya guli vimekamatwa na msururaji yule anayenuka sana. Batimbaya, jamani subiri kidogo. Hivi mbona unahangaika? Viatu vya guli vimekamatwa na jamaa anayenuka sana. Mbona nina wasiwasi moyoni? Mimi pia nafikiria leo usiku hatutapata usingizi hata kidogo. Tulale baada ya kuvua viatu. Kesho lazima nivae viatu vile kucheza mpira wa kikapu na paka mwitu. Tumevipata sasa. Kwa hivyo wamiliki wenu wanahitaji sana. Rudini haraka. Subiri kidogo. Paka mwitu, viatu vyangu viko wapi? Vimevaliwa na mzurulaji mmoja. Tunavitafuta sasa hivi. Mzurulaji yule hakika ananuka sana. Wewe si unawe miguu yako pia? Kwa nini unamchukia mwenzio? Unasema nini viatu vyangu? Viatu vyangu. Asante kwa kutembea na kucheza na mimi, lakini poleni sana. Ni majukumu tu. Hebu tuvalie na kutafuta viatu vya guli. Najua mzururaji yuko wapi bwana. Tafadhali, hebu niwapelekeni kwanza. Thank you.